lakini madem. Sio ma appetite, ma cravings, manja. Ah. Guys, a wife. Nakwambia huyu hapa ni ka self-treat and no guest allowed. Kujitreat nayo. Get crusher detected. Surprise! Eh, okay. So, some. Thanks. Oh. Don't mention it. Soon I'll so much more. Eh, speaking of people. Uh-huh. I'm doing a gift to you, but what was the occasion? Aye, occasion is for my special person and my special person only. Terrible. Shukran. Eh, so my husband will break you to Karoli. Sasa ulikuwa na deni. Wife material. Deadly, deadly tumba, eh? Jama kitamramba. Jama minasho kitamramba. I swear, kitamramba. Utani wana mapenzi mwa. Sasa hata kabla nianze kula baby, niko na surprise moja ya mwisho ngori. Okay. Hebu funga macho kwanza. Sawa. Aki huyu chali ananichokesha. Kwani nadhani yeye ni nani? Surprise. Eh. Ni nani? Ni ni mbaya baby, si ni yako. Ni yangu. Baby ni leather na silver. Nini mbaya? Mbona unaidharau hivyo? Unajua vizuri mimi napenda gold. So sielewi ni nani. Ya manze siku ya najua uko precise hivyo na jewelry yako. Nasa mbe mpigia simu kwa kwa shop nilize. Kufanya aje, so cheni rubishi hii alafu nikulete yenye unataka. Usirubishi, pelekea mwenye liku unabaiya. Na sasi ni wewe nilikuwa unaletea, rada. Pelekea mademu wako unabaiyanga vitu random. Jusi mimi, actually hata ujei nibaiya kitu kwa nyumba. Hata maembe ujei nunua. So hata siyele unaletea nani kitu. Yani ile siku moja na muakonesha love yangu na appreciation hivyo ndo neza bonga. Jua tu you hiding something. Actually, get a juice with your shangaza baby. Fake mood swings activated. Sir, nilifanya nini tena? Where were you in the smash? Yani adi mechi kiwa fiti, badu unazua. Nini unadai? Nilikuwa na nani? Cheki sija cheat. Ndakwambia mara ngapi? Nili cheat. Cheki fanya aje. Nili cheat basi, ni sawa? Nili cheat na nani? Najua na boss zile na make effort. Na bado una treat hivyo ni kama na kudanganya. Okay, ni juu au kitu ulinifanyia mimi uje nifanyia. Nafaa kuelewa mbona ulinismash hivyo. Juu je ifanye. Get ready. Ni mkombero basi. Mimi nachukua effort na ni birthday yako. Ndio ni kuimpress, lakini bado unataka kunionyesha game yangu iko down. Pole baby. Ah, musi niambizo pole zako. I'm sorry. Pole. Maliza food data. Ya di food yako iko na mafumu. Si basi uketi tuongee babe. Stati. Babe rudi. Inatu jamaliza food. Kana food yako. Rudi babe. Rudi. Mission accomplished.